mdogo mwenye nani kwani? Na nikichunguza nikijua kwamba wewe unahusika, nitajua cha kufanya. Kazi kubwa niliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mwenyekiti. Hapana, hapana, simjui Jennifer. Ndio. Nadia mdogo wangu maisha yenyewe. Sio wewe unapa nyumbani, bwana unafanya vitu vya ajabu wewe. Umesema una nini? Nikishalikamilisha hizo wezi nitakwambia. Cha kwanza mimi sina kizazi. Mimi sina kizazi kabisa, yani sina kizazi kabisa, sina kizazi. Mimi huyo pala sipofanywa chochote. Siwezi kukaa kimya, nitafanya chochote.